kwenye gereza hili la Geita kwa ajili ya uwezesho wa ndugu yetu kipenzi chetu Bwana Rashid Seif ambaye ni mkurugenzi mkuu wa GBP Tanzania, ambaye anamiliki na kusimamia petrol station kwa maana vituo vya mafuta. Bwana huyu amekuwa bega kwa bega na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, na leo hivi ninavyozungumza ni mwaka wa 8. Yeye mapenzi yake anafanya mambo mengi, ujenzi wa misikiti, kusaidia watu na kadhalika, visima, lakini katika ibada alizozichagua ni pamoja na kuwasaidia wanyonge, wale ambao wako ndani ya magereza, ima wafungwa ama mahabusu. Kwa hiyo masiku ya mwanzo nilipata fursa ya kuzungumza naye na kumuomba hilo na akalikubali, na Mwenyezi Mungu ni wa ajabu. Sheikh Rashid Seif linapofika jambo hili wala hasubiri wewe umkumbushe, moja kwa moja yeye atasema Sheikh, ile kazi yetu imefika, jiandae na wewe Sheikh ndio uchague tupeleke gereza gani. Kwa hiyo amekuwa akitupa fursa hiyo BAKWATA mkoa wa Mwanza, na anayafanya hayo kwa ule uaminifu unaoonekana ndani ya BAKWATA kwamba kitu kikija au sadaka ikija pale BAKWATA mkoa wa Mwanza ni lazima ifike kwa walengwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wa Tanzania, kuwashukuru Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao wanaendelea kuliamini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kama ndugu yetu Bwana Rashid Seif. Kwa hiyo mbali ya kwenda magereza ya Mara, kwa maana tulikwenda Tarime, tulisha kwenda Musoma, tumesha kwenda Butimba, tumeshapeleka Kasongamire, na leo tumeamua kuwa hapa sehemu inaitwa, tumesha kwenda Nzega, leo tuko hapa Geita kwa ajili ya kuleta sadaka. Sadaka hii ni ya nini? Sadaka hii ni kwa ajili ya Idi. Ikiwa mwezi utatoka leo, basi kesho watu waweze kufurahia Idi. Ikiwa hautatoka, basi tutakamilisha na Jumamosi waweze kufurahia Idi. Lakini Sheikh Rashid Seif ameonyesha wazi sadaka hii anapoitoa sio kwa ajili ya Waislamu peke yao, la, bali anatoa sadaka hii kwa ajili ya Watanzania, wanadamu wote walioko ndani ya magereza. Na huu ni moyo mkuu kabisa wa wema na ihsani, ni moyo unaoendelea kutangaza umoja na mshikamano wa Watanzania. Nitoe wito kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuendelee kulinda umoja wetu, amani yetu na mshikamano wetu. Na mimi nitumie nafasi hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa jambo hili amuimarishe ndugu yetu Sheikh Rashid, amuhifadhi na biashara zake azilinde na kuzikuza. Leo katuonyesha kitu cha ajabu, pamoja na mtikisiko wa dunia kuhusu mafuta, lakini bado ingekuwa mtu mwingine angesema kuna mtihani kidogo, lakini yeye kasema ataendelea. Na nitumie nafasi hii kwamba hivi ndivyo tulivyolelewa Watanzania, hivi ndivyo tulivyowekwa Watanzania na waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kumwombea sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye bila shaka ni namna alivyoishika nchi na kuitawalia nchi imewafanya Watanzania wote wajione kitu kimoja, mwenye nacho na asiyekuwa nacho wote wajione kwamba wako sawasawa na wana nafasi ya kusaidizana. Hii ni miongozo bora ya serikali ya awamu ya 6 iliyo chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa tuna wajibu na sisi kama wanadamu lazima tulipe fadhila kulipa kwa rais wetu na kwa serikali yetu ambayo imetunza amani ya nchi yetu, ni kumwomba Mwenyezi Mungu amlinde rais wetu, amuhifadhi yeye na kizazi chake, familia yake, wasaidizi wake, makamu wake wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, lakini pia kuviombea vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mwenyezi Mungu aendelee kuvipa uweledi wa kuyatambua matatizo mapema kabla hayajatokea, na kubwa zaidi kuombea mipaka ya nchi yetu, na nchi yetu Mwenyezi Mungu aidumishie amani yake na SSP Jovin Biara Bujuina, mkuu wa gereza Geita, kwa niaba ya afande CGP Yola Mkatungu pamoja na afande RPO Jola Mwakasegule, naomba kushukuru kwa kupokea msaada kutoka kwa shehe wa mkoa wa Mwanza pamoja na shehe wa mkoa wa Geita, wakiambatana na mtoa sadaka mwakilishi wa Rashid Seif ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni za mafuta za GBP kwa hapa kwa kanda ya Ziwa, kwa kutuona sisi au kutufanya sisi mwaka 2026 kuwa sehemu ya kupokea sadaka hii. Na mimi nikiri kuipokea. Vitu vyote mlivyovitaja tumevipokea, na niwaahidi vitatumika
kwa uhalifu kama mlivyokusudia. Nitoe rai kwa mwaka huu tumepokea vitu mbalimbali kutoka kwa wadau. Nimuombe Mwenyezi Mungu wadau wote waliotuona kwa mwaka huu pamoja na Bwana Sefu, Mungu aweze kuwazidishia na aweze kupata zaidi kwa pale walikotoa, ili hata siku nyingine aweze kuyakumbuka magereza mengine ya mikoa yetu au mikoa mingine. Lakini pia kwa wanaonisikiliza, kama mtakuwa na nyinyi mmewiwa, tunawakaribisha kutoa sadaka kwenye gereza letu. Asanteni sana na karibu tena. Naitwa Shafii Isa, nikiwa kaimu meneja msaidizi nikitokea kampuni ya GBP Tanzania Limited. Tunamshukuru bosi wetu kwa kutoa sadaka hii kwa wafungwa ili nao wasijione wako nyuma. Kutokana na mambo hayo, tunamwombea kwa Allah aweze kumpa shufaa na afya ilikuwa njema. Katika gereza la mkoa wa Geita tukishirikiana na wenzetu kutoka mkoa wa Mwanza, BAKWATA, Bwana Sheikh Hassan Wakabeke, lengo na madhumuni la kuja hapa ni kwa ajili ya kutoa sadaka yetu ambayo imetolewa na ndugu yetu. Ni kubwa, jambo hili ni la faida kubwa, na jambo hili lina ubora mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. IKRA FM.